We vipi huyo ni karo, yule karo namjua na mrada sasa. Sasa mzee amenikula pesa last weekend amesema sijui nitumie fedha kama pia na hapo kuja. Ah, wewe sasa unataka kuwa pale. Kama kutoka do. Karo na kutoka do kiaje? Eh? Sasa zaleti ya mimi ni nini? Wewe pia unapeana tu eh? Kwani wewe ni rich kid? Wewe karo atakula. Sasa hii nimefikaje na hiyo mambo yenu? Sasa sasa hii sitaona. Yaani kila nikimfuata like sasa anataka pesa, alafu nikikasirika anajileta, nikituma pesa anaenda. Sasa amekula pesa mbaya. Amekuwa msofu sana basi. Na karo atakukula, atakukula hadi kucha jo. Nakwambia eh, huyo karo namtambua, si yule kafupi mweupe hivi. Kalaiti kini hivi. Ona kawa ni mkula. Ona kawa ni mkula. Sijakula karo, namjua tu. Ama kuna kula dozangu na yeye. Wewe acha, wewe sasa kula.